Minakaribisha tena, huyu ni muda utabiri wa hewa kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hewa pamoja na television UBC, na mimi Makumbi Obdie, mtangazaji wako wa hali la hewa la leo. Hayo mwasimu za kwenye nchi yetu ndio kuonekana kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu, na mvua inashikuonekana kunyesha mwasimu za ile kwenye kaskazini, kwa sababu la mkana mvua kuendelea kuwa katikati mwasimu za ile kaskazini mwa nchi yetu. Kuangalia sanamu za satellite ambazo zilipigwa bara Afrika, jangwa kutoka ile kwenye kusini na bara Afrika inda kupunguka kwa nguvu. Kwa sababu hiyo mkana mvua inda kuwa kaskazini mwa nchi yetu, na mawingu la kwenye nchi yetu inda kuwa na mpunguko wa nguvu. Kwa sababu la hiyo upepo katikati mwa ziwa Victoria inda kuwa na nguvu, lakini mwa maeneo mengine upepo inda kupunguka na nguvu zake. Hebu tuangalie hali ya hewa la kesho asubuhi. Itakuwa la mvua la shasha kuonekana kunyesha mwasemu za kwenye kaskazini pamoja na maeneo la kwenye kuzunga zote ya pamoja na katikati mwa ziwa la Victoria. Maeneo yote mengine itaendelea kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu. Muda wa alasiri mvua itaendelea kuonekana kunyesha mwasemu nyingi za kwenye nchi yetu, magharibi mwa nchi yetu, katikati mwa nchi yetu kaskazini pamoja na sehemu za ile kwenye mashariki na katikati mwa ziwa la Victoria. Sehemu nyingine kama ile kwenye kusini na magharibi itaendelea kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu. Hali la joto itakuwaje? Itapanda juu kufika 30 mwa sehemu za kwenye kaskazini mwa nchi yetu. Itakuwa la 29 mwa sehemu nyingi kaskazini na magharibi katikati mwa nchi yetu pamoja na maeneo mengine la ile kwenye mashariki. Mwenye mzini Kampala itaendelea kuwa la 29 na kuwa la 25 ile kwenye visiwa vya Kabale, na joto kupanda juu kufika 31 mwa sehemu za kwenye ile magharibi Kasese. Miji kadhaa duniani itakuwa la mvua kunyesha pamoja na ile kwenye mjini Nanda na joto kufika la 21. Mjini Paris pamoja na Tokyo itakuwa la mvua shasha kwenda kunyesha, lakini sehemu za kwenye mjini Nairobi itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kufika 25, na jua kuchomoza kali ile kwenye mjini Dubai na joto kufika la 44. Mimi nasema asante, tuonane kesho.